Acak kan ini ke jana. Ini masuk sekolah deh kok. Ah. Cheki. Aya. Ikafi ya sabili mekuafekt aja. Kikazi that is. Ikafi ya sabili mse imeniafekt kikazi mbaya sana. Kwanza kama mimi ni mse wa mtura bana. Ai. Na lose my clients wengi sana. Unajua kazi ya mtura inaendanga poa sana mpaka saa 4. So wangeka kitu saa 4 hivi. Ningewahi kuwahi. Kwanza sawa kachumbari yangu naunda mingi mse inaharibika. Mtura pia ndio yeye ni ya kutosha. Haiendi vile inaendanga. So wangekonsider tu kitu saa 4 hivi mtura yangu ingesonga poa sana. So hakuna venye unaweza waletia giza kitu kaa saa 10 hivi. Mse, sasa wenyewe time poa ya kuwahi ni hiyo masaa 4. Saa 10 saa 10 noma. Saa 10 labda supu ya mguu mse. Supu ya mguu naye haina dovi ile. Mtura ndio baba ya. Mtura mnapikanga na nini? Mtura kuna ile ya minced meat, alafu unaisiaga kwa unaisukuma kwa ndani ya matumbo. Kuna ile damu imeganda unaichemsha unasukuma ndani ya matumbo. Alafu kuna ile sasa unafinyilia tu matumbo kwa matumbo mse. So unanunua nyama unasiaga unaanza kuuza 10 bob? Hapana. Ni damu.